alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akh Nasor, ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2021, tuko katika sadaka iliyotolewa na watu wa Oman chini ya usimamizi wa Alkhairi Community katika kijiji cha Ngulu, kata ya Ngulu. Alhamdulillah rabbil alamin, hiki ni kisima nambari 43 kimekamilika vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Tuchote maji. Pige pige kwanza tusikie maji kama yapo. Sijasikia mimi. Inshallah. Alhamdulillah, maji yamepatikana mengi kabisa, mazuri na meupe. Haya. Sogeza ndo hapo. Na hawa wanaonekana hapa, huyu ndo mama yetu ambaye ni mkazi wa hapa na binti yake, lakini pia kuna makazi hapa na pia kuna makazi upande wa pili pale. Tukijaribu kuzisogeza, nyumba zinaonekana pale. Alhamdulillah rabbil alamin. Hawa wote ni watu ambao wanategemea kuja kutumia maji hapa. Alhamdulillah rabbil alamin. Akh Nasor, wakazi wa eneo hili wanashukuru sana kwa huduma ambayo imetolewa hapa, na wanasema hawana cha kukulipeni isipokuwa kukuombeeni kwa Mwenyezi Mungu. Tutasoma Al-Nashrah moja kuombea Mwenyezi Mungu atilie wepesi. Sasa tusogee kidogo hivi. Al-Fatiha na bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wuzrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana inna adhaban nari wa adhabad daini wa adhabal qabr wa adhabal faqr warzuqna nadhar ila wajhikal karim. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako, ambao ametoa sadaka hii katika maeneo haya, rabbil alamin, wape badali yake ya rabbil alamin, walipe kila la kheri ya rabbil alamin, waondolee mitihani na mabala na matatizo ya rabbil alamin, kwa rehema zako na fadhila zako mingi wa rehema wenye kurehema ya rabbil alamin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran sana, nashukuru sana watu wa Omani. Mwenyezi Mungu lipeni kila la kheri, pamoja yule aliyetoa sadaka yake katika eneo hili. Allah ampe kila la kheri, amondolee bala, amondolee mitihani, amkinge na kila baya, kila husuda, kisha ampe badari yake ambacho amekitoa rabbil alamin kwa fadhila za mwezi mtukufu Ramadhani. Lakini pia vile vile haya yote Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa group zima la Alkhair Community kwa kazi kubwa ambao wanaifanya katika eneo letu hili. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kama tulivyotangulia kusema, hapa pana makazi ya wakazi ambao wanategemea kutumia maji katika eneo hili, lakini nje na hawa wale wanaonekana ni wakazi wa eneo hili, ni vijana wa hapo, lakini pia kuna nyumba nyingine huku kuna wakazi. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru sana Akh Nasor, wewe pamoja na group lako, pamoja na ule ambaye ametoa sadaka yake katika eneo hili. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwaga mwaga maji hapo, toni maji yanaenda wapi? Mtalo wetu unafanya kazi vizuri. Alhamdulillah, maji yametengenezewa sehemu ya kutolea pale. Kwa anapomwagwa, basi anaye sehemu maalum anakuelekea. Basi shukran sana. Maji unaweza kubeba tu maji ukaenda nyumbani. Asante. Nashukuru pia. Amina, amina. Asante sana. Shehe Rajabu, mpe mama ndoa ya maji aende. Mweke na hayo. Sefu. Aya, shukran sana. Aya, asante. Sina shukuru pia. Aya.